ikiwa hata roho ya kiburi inaweza kuvunjwa he, kwa upendo. Bila shaka, chokoleti kamwe haina madhara. Kama moja, wao ni mende wa kakao kutoka Zanzibar. Mimi, unataka kuwa he, mama na baba yangu wa kweli. Naomba uniache niondoke. Je, ni kweli kwamba wewe kuzungumza na mama yako? Wewe, si. Mama yangu, huomba msamaha he. Kwa wakati mmoja he. Coraline. La. Nitakupa hii kwa hesabu ya tatu. Moja he. Mbili. Watatu. Oh, unafanya nini? Oh, hiyo inaumiza. Unaweza kuja nje. Unapojifunza kuwa binti asiyependa.